majina, mimi naitwa David, ni mwanasheria. Nilikuwa napenda kulizungumzia swala la Morrison, niweke clarification ili kila mtu aondoe wasiwasi na awe anaelewa. Kwa kwenye ishu ya mkataba kisheria, kuna kitu kinaitwa void na voidable contract. Yaani void contract ni ule mkataba ambao hauna uhalali wowote katika macho ya kisheria. Voidable contract ni ule mkataba ambao parties wanaweza wakaamua either kuendelea na mkataba au kutoendelea na mkataba. Kwamba party anaweza akaenda kutokana na kitendo fulani kilichotokea kwenye mkataba. Moja kati ya party wa mkataba huo husika anaweza akaamua, bwana, kutokana na kitu hiki, defect hii iliyopo kwenye huu mkataba, mimi naamua kutoendelea na huu mkataba. Lakini katika void contract, yani mikataba ambayo ni void, party hana mamlaka ya kuamua au kutoamua. Yani huu mkataba unakuwa ni null and void kuanzia mwanzo, hauhesabiki kama ni mkataba. Sasa kinachotokea hapa, hata kama kuna hiyo mistake katika mkataba wa Simba na Morrison, mtu ambaye alitakiwa kusimama na kusema kwamba mimi sina mkataba na Simba ni Morrison, au Simba ndo alitakiwa kusimama kusema kwamba sisi hatuna mkataba na Morrison kwa sababu hatujasaini mkataba, lakini sio other party kutoka sehemu nyingine aje aseme kwamba mimi sina mkataba wa watu fulani ni batili. Hiyo kisheria haipo. Kitu ambacho kipo ni parties wenyewe ndio wana uwezo wa kuamua, unless otherwise mkataba uwe ni void kuanzia mwanzoni. Na vitu ambavyo vinafanya mkataba kuwa void ni vitu kama kukosekana kwa consideration kwenye mkataba, kwamba tunaingia kwenye mkataba lakini pia hakuna nini, hakuna consideration. Consideration ni kile kiasi ambacho kinafanya mkataba uwepo. Kwa mfano, labda mimi nakuuzia wewe gari, then ile hela ambayo tunapatana ndio consideration. Kitu kingine ambacho kinaweza kikafanya mkataba ukawa void, hadi ukawa nanilia, ni kwamba let's say umeingia mkataba na minor, mtu ambaye hana capacity ya kuingia kwenye mkataba, yuko chini ya miaka 18, japokuwa katika hiyo sekta kuna exception. Kwa kwenye hili swala la Morrison na Simba, mtu pekee ambaye angeweza kwenda na kusema kwamba bwana mkataba ni batili ni kati ya Morrison au Simba, lakini sio Yanga. Yanga hana mamlaka ya kisheria kwenda kusema mkataba baina ya mtu fulani na mtu fulani ni batili, kwa sababu sisi hatuangukii katika zile sababu ambazo zinafanya mkataba uwe void, uwe batili kuanzia mwanzo, bali tupo katika sehemu ambayo inafanya mkataba kuwa voidable. Kwao ni parties wenyewe ndio tuna uwezo wa kuamua. Yanga anaweza kawa analitumia hili jambo kwa ajili ya waweka mashabiki wao, yani wa concentrate sana kwenye issue ya Simba, kwenye issue ya Morrison, kwa sababu hivi karibuni Yanga wamekuwa na performance mbaya kuliko mashabiki wanavyo expect. Kwa hiyo unaweza kuwa unalitumia ile jambo kuficha hivyo vitu, lakini pia hata kujihami na mechi ya tarehe 18, kwa sababu wao wenyewe hawaelewi kwamba itakuwaaje. Na pia hivi kama unamtakuwa mnafuatilia Yanga, wanataka kufukuza kocha na nini, kwa hiyo wanajaribu kutafuta tension kwa watu, kwamba watu wa concentrate kwenye jambo fulani ili waweze kufanya maamuzi ya mambo mengine. Ni hayo tu. Wananchi wenzangu, wana Yanga wenzangu, Butoni, Ima na wengine, mimi kidogo nakuwa na shaka na hii kauli ya mwenyekiti wetu, kaimu mwenyekiti wetu Mwakalebela. Kuna maswali najiuliza kama matano, tusaidiane kuchambua hapo. Sita mkaanza kuniletea tama maana nini. Najiuliza swali la kwanza. Mwakalebela katika maelezo yake yote hajaongelea kwamba kama Simba wana mkataba mbovu, hajasema kwamba sisi Yanga tunanufaika nini na huyo Morrison. Hilo la kwanza. Lakini na pili, najiuliza swali lingine, yeye huo mkataba mbovu kaupata wapi? Yaani huo mkataba ambao haujakamilika yeye kaupata wapi? Lakini kuna kitu kingine ambacho najaribu kuwa na wasiwasi nacho, kwamba hata tunaposemea habari za pointi kunyang'anywa au mikia, bado nakuwa naona kama Mwakalebela anataka kutudanganya, kwa sababu kibali cha mchezaji kucheza ligi kuu na michezo mingine ya kimataifa kinatolewa na TFF. Sasa kama TFF ndio waliotoa kibali huyo mchezaji acheze huko mikiani, leo Mwakalebela anaenda kuandikia wanyang'anywe pointi. Mnafikiri italeta sense kidogo hapa? Baba, naomba mguu zangu mlioelewa, labda market elewa tofauti, kila mtu ana uelewa wake tofauti. Mimi naona kama uelewa wangu umekuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo anapoenda kuwaomba hawa hauti FF ndio alompa kibali huyo Morrison acheze huko mikiani, lakini tena huyo Mwakalebela anaenda kutuambia, mwenyekiti wetu anaenda kutuambia kwamba anawaomba wanyang'anywe zile pointi. Na maswali yangu mawili ya mwisho ambayo najaribu kujiuliza kabla sijaanza kuidadavua sana hii mada, najiuliza swali lingine pia, kwamba nilitegemea pamoja na yote ambayo ameeleza mwenyekiti aseme kwamba FIFA rufaa yetu sisi kama Yanga imekubaliwa na wametoa maagizo, moja,
Morrison ni mchezaji halali wetu, kwa hivyo anatakiwa kurudi. Mbili, Simba hawana uhalali huo, na kwa sababu hiyo, kwa sababu walikosea na wao wamekosea kupitia hawa OTFF, basi Simba wanatakiwa kuwajibishwa, kwa hili kauli zitoke FIFA moja kwa moja, na barua hizo zinatakiwa ziwakute TFF, Simba, na sisi wenyewe Yanga kupewa nakala. Sasa tunapokuta kwamba anatoa maelezo ambayo mimi nakuwa na wasiwasi nayo, sio kama anaendelea kutulisha matangopori. Maana kwanza Morrison ameshatufanyia vituko vingi sana sisi wananchi. Katudharaulisha sana, katufanyia vituko, yaani vya kutosha, kiasi kwamba hata tunapokuwa tunamngangania anakuwa anashindwa na kupata ukakasi kidogo. Kwa hiyo kwa maswali yangu hayo, hebu naomba kwa wale wenzangu, hebu jaribu kuingilia kati, Button jaribu kuingilia kati, tueleweshane hapo tunalichukuliaje hii kauli ya mwenyekiti. Maana wasituone kama sisi wakituletea taarifa zingine ambazo hazijakaa sawa, tunakuwa tunazipokea kwa haraka haraka. Mimi natamani kwamba tupate taarifa ambazo zinatupa sasa uhalisia na uzuri wake. Manake tukisema kwamba au mikia wanyanganya pointi tatu, anayewanyanganya nani? Kwa sababu aliyetoa kibali ndio huyo yote TFF. Sasa atakayemnyanganya tena hizo pointi tatu nani? Au pointi hizo zilizobakia nani atakayemnyanganya? Kwa hapo kidogo tujaribu, wenzangu, jaribuni kushtuka au jaribuni kuchunguza kidogo, alafu tupeane majibu. Viongozi wa Yanga, mwe mnakuwa makini kidogo kabla kurupuka na kuleta jambo ambalo nadhani litapita bila watu wenye akili kukagua. Hakuna nyaraka yoyote ya klabu ya Simba ambayo haina logo ya klabu. Sasa hilo takataka lenu sijui mliokota wapi, mnakuja nalo na kusema mkataba una mapungufu. Nachoweza kusema ni kwamba mnaweza mkawazuga wananchi, mashabiki wenu kwa muda, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Mnawazuga mashabiki wenu ili kuelekea tarehe 18 waje uwanjani, lakini mtawazuga mpaka lini? Kama game na Simba hamwezi. Simba wako makini na tunajua tunataka nini, na tarehe 18 kututoa relini hamwezi. Wanachosubiri wananchi ni majibu kutoka CAS kwamba Morrison ni mchezaji wa timu gani, kwamba mlifoji mkataba au hamkufoji. Wananchi hawasubiri kuitwa vyombo vya habari na kuanza kuambiwa mkataba Morrison wa Simba leo na mapungufu. Wananchi wanachosubiri, na wakiwa na akili watawahoji, wanachosubiri ni majibu kutoka CAS, sio bla bla. Wanasubiri majibu kutoka rufaa mliopeleka CAS. Sasa hizi bla bla zingine za kutafuta muda usogee kidogo kabla halijalipuka, litalipuka na mtachapana bakora, sababu hawa wananchi hawataendelea kudanganywa kila siku. Mliwadanganya kuhusu kocha, hawa wamelipuka na bado watalipuka. Endeleeni kwa kuwazugazuga tu, lakini nawahakikishia watalipuka.